Pakua application ya Swahili Max ili kupata mengi, taarifa mbalimbali, burudani kama vile simulizi mbalimbali za kusisimua na za kutisha, filamu za Kitanzania, tamthilia za Kitanzania kama vile Pazia, Jua Kali, Huba na kuendelea. Hivi vyote ni bure kupitia application ya Swahili Max ambayo unaweza ukaipakua kupitia Google Play Store. Swahili Max. Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabala, unaenda mara unarudi bila, nyumbani unategemewa. Dunia tamara popu na sasalisha ungua, na walimwengu wa sasa wapo kijua mvua. Jipe moyo, amini. Ah, tu hapa nashangaa tu mtu naona kama ananigusa naamka na muona huko katika hali. Kaka, emboja kwanza kaka. Unajua wewe ndo ndugu yake unamjua. Kwani hii hali inamkuta mara kwa mara au? Huyu bwana kiraka kiukweli kabisa katika maisha yangu ya nyuma. Nilikuwa sina ukaribu naye kivyo. Hata tukikutana tumesalimiana basi tunakaa mtaa mmoja hivyo. Ila kingine chochote kile sijui kama alikuwa na matatizo yote sijui chochote. Emsikia. Mshike kichwa, mshike kichwa. Mshike kichwa tu. Mweke kwanza mkonoke saa, mweke mkonoke saa. Mweke mkonoke saa. Mbona? Mshike kichwa, mshike kichwa. Nyoshe mkono huu black. Aya. Kaka, nini kaka? Mbona mimi sielewi? Ujaona? Nini? Ujaona wakati mimi niko ndani choma hiyo pete. Yaani pete yako tena inakuchoma kaka vipi sasa? Mimi sijui bana. Mbona kunichanganya sasa? Hemu njoo uchukue pete yako bana kaka. Wacha kuniambia ujaona hivi kwa nguo hapo, ujaona? Kaka. Basi lewi. Ngoja kwanza. Mbona mnachanganya? Kwa hapa kimetokea nini yani? Mimi niko nimelala. Sasa nimelala hapa. Huyu bwana kaja. Mimi sikumuona. Mimi nimeshangaa tu nasikia. Nimeona kama kuna mtu ananigusa gusa. Sasa nastuka namkuta katika hali kama hii. Sasa nilipomshika hapo kwenye kitu nimeshangaa mimi kwenye kidole huko naungua. Sasa unaungua. Yaani unaungua tena. Yaani pete ya kwako afuta unaungua, unaungua vipi sasa? Basi aishi. Chukua pete yako, chukua pete mwingine ndani. Wewe. Asala nini sasa? Sipite ya kwako hii kaka. Mimi sitaki tena. Wewe unataka kuniambia wewe hujaona kichoko kinatokea? Wewe mshika pete yako bwana. Ah, wewe. Pete imenipa. Yaani nashika pete. Mbona huyu kaamka? Mimi kaka naondoka. Yaani Gai Vuki. Mbona pete ni Vuki? Hebu kwanza ni Vuki. Mbona msikuelewi sasa ndugu yangu? Nashika pete hapa nikumbe pete yako imenivaa. Navua hapa nataka kuvuka. Sasa Vuki kwa sababu gani? Sijui sasa. Hebu nivute. Mbona niunguzi bwana, nivute tu.
Nivute ndugu yangu. Hem kaka mimi naomba samahani kwa nivute. Nivute. Nivute kidogo. Utuma kimbia. Kaka mimi naomba samahani. Nivute ndugu yangu. Achana na wake za watu. Shemeji unakosea, unavofanya sio sawa. Shemeji unazingua, unavofanya sio sawa. Shemeji unakosea, unavofanya sio sawa. Shemeji unazingua, unavofanya sio sawa. Ana ubabe gani ule bwana na wewe mbona unakuwa muoga muoga? Mara ujifanye unamfunulia upaja ba. Yaani tunategeka na vitu vidogo sisi. Eh bwana wewe nadhani umeona kigongo kilichopita hapo anakiita shemeji kicheche. Hichi kigongo bwana wiki ijayo tu kitaanza kuwa hewani hapa hapa kwenye channel yako pendwa kabisa ya Kwisa After. Hakikisha una subscribe na like na comment ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi zinapouploadiwa. Bila kusahau tumefunga episode ya Pete Ajabu msimu wa kwanza, hivyo tunatarajia kuanzisha msimu wa pili, lakini sio kwa sasa. Kwa sasa tunaanza na hii wanaiita shemeji. Ukimuonyesha hivyo tuna hivyo mke wake hayupo sikuta na ugumu karibia wiki mbili. Si mkewe hayupo amesafiri. Fanya mambo wewe, acha kuzubazuba, yani unakuwa nyuma nyuma kama mkia. Eh bwana nadhani umejionea shemeji kicheche. Yani humu na mzungumzia shemeji ambaye yeye haeleweki. Shemeji ambaye yeye ana matukio ya ajabu ajabu. Ee bwana, nataka kujua mimi nacheza kama nani? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.